Smile Media. Ni majira ya saa 7 usiku mpaka saa 8 hivi, hili soko la Mitumba hapa Manispaa ya Kigoma Ujiji liliweza kuteketea kwa moto. Chanzo cha moto hakijaweza kufahamika mpaka muda huu, wakati kamati ya usalama ikiendelea na kuchunguza hasa chanzo cha moto ni nini. Na hapa ninaye mfanyabiashara ambaye ni bwana Suleman. Mabomsele. Tunatamani utueleze hasa ukiwa kama mfanyabiashara Chanzo bana miski juu, mimi mwenyewe nilikuja kupata taarifa ni muda huu ndio nilikuja kupiga simu bana pale nimeungua mwanga nikachukua pikipiki na kuja kuna mtoto anapiga kwa hiyo sijui chanzo wala mtoto kama ulianza vipi sijui lakini banda lako liko maeneo haya vipi watu wako pia ni chanzo yote ni maisha sasa ina hapo sasa ni unaweza kuelewa kama ni pesa au vitu ambavyo vimekuwa ah nilikuwa sina vitu nisema kweli kwa sina vitu lakini yote nilikuwa nimeshakamilisha nitafute mtaji kwa kwanza kazi sawa anaitwa Suleimani yeye ni mfanyabiashara katika soko hili la Mitumba hapa kutoka Manispaa ya Kigoma Ujiji. Bado tunaiachia serikali iweze kuja na majibu hasa ya nini chanzo cha kilichopelekea moto huu hasa kuweza kusuka majira ya saa 7 mpaka saa 8 usiku alfajiri ya hii leo. Nizungumzie kuhusu filamu zetu hizi na pole zetu hizi zimfikie mama yetu wa taifa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mlezi wetu kama machinga ambaye aliona kwamba ni vyema machinga kutoka barabarani na kuja kuwatafutia sehemu ambayo unaweza kukaa na kufanya biashara zao ili tuweze kudhaminika na kukopesheka na ni kweli baadhi ya machinga na benki ya NMB imetukopesha kuna baadhi ya watu bado tunaendelea na uchambuzi lakini hifu ili kujua watu gani ambao wameathirika ambao wako wamechoma kutoka katika benki ya NMB kwa namna ambavyo walivyoniagiza kwa hiyo ni kuombe mama Kigoma hii utuone na utusaidie maana tumejijengea sisi wenyewe na soko hili ndio hivyo watu wamepata shida kama hizi nadhani hatuna fedha ambazo tunaweza tukasema tunajenga kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie na tuungue mkono kwa sababu machinga hawa walikuwa na vikoba wengine wamekopa huko mitaani wengine ndio hivyo wamechukua sehemu tofauti ambazo zinafahamika na ambazo hazifahamiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Poleni sana na majanga yaliyotokea ya moto hapa. Ndugu zangu niko hapa. Wote tunafahamiana. Mimi mkuu wa wilaya ya Kigoma. Niko na kamati ya usalama ya wilaya yote hapa. Na nishukuru sana nimekutana na viongozi wa soko hili. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu na nilete salamu za mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji, mheshimiwa Tobias Andengeni. Anawapeni pole sana kwa janga la moto lililojitokeza hapa. Naomba mpokee salamu zake za pole sana. Lakini la pili, moto umejitokeza hapa usiku karibu saa 7. Sisi timu yetu ilikuja hapa kuja kuona pamoja na mheshimiwa diwani. Tunaye hapa. Mara baada ya kupatiwa taarifa na wananchi wa Samaria Wema, tumefika kuungana na wananchi wengine walifika kwenye hili eneo. Sasa yafuatayo naomba niwaambie serikali yenu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, uongozi mzima uko hapa. Jambo lolote likijitokeza majanga kama haya, tunafika kwenye maeneo husika tukiwa wote kwa pamoja. Na hili ambalo limejitokeza sasa, rasmi mimi nimeunda timu ya kufuatilia, na timu hiyo inaanza leo kazi. Kwanza kubaini idadi ya vibanda vilivyopata majanga vilivyoungua, lakini pili, athari kwa kila mtu. Mtu ambaye yeye ana kibanda ni nani, fulani alikuwa na vibanda vingapi na kibanda chake kilikuwa na nini. Kazi hiyo inafanya kazi hapa, hiyo timu itafuatilia. Lakini la tatu, tunataka kujua chanzo cha moto ni nini hapa hapa. Na timu hiyo wa kwanza yuko katibu tawala wa wilaya ya Kigoma, lakini yuko DSO, yuko hapa, yuko mkuu wa jeshi la zimamoto kwenye wilaya, yuko hapa, lakini OCD yuko hapa,
mtu atakukuru, mkuu atakukuru, yuko hapa. Na bahati nzuri nilimsahau mtu wa TANESCO. TANESCO anahusika na yuko hapa, nimeagiza awepo hapa ili kazi ianze sasa. Sasa nitaomba kwa utulivu wengine wasiohusika hapa wasiwepo, kwa sababu wafanyabiashara wa soko hili wanajulikana. Waliokuwa na vibanda humu wanajulikana, waliokuwa na mali humu wanajulikana. Sasa watakuja vishoka, wametoka si Burundi, wametoka Manyovu, wametoka Uvinza, wanajifanya mimi nilimpangisha mtu. Amwache aliyempangisha atusaidie gharama na mali alizokuwa nazo. Sawa ndugu zangu? Naombeni sana utulivu uendelee hivyo hivyo ili tuweze kufanikisha kazi hii. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.